Gadhi Gachagua koni sirikal ongirore kendo ochung' motegno maonge pogruok kaka ilieko. Gachagua wacho ni sirikal oketo maine chopo kare singo mage kaka nosingo ne jopiny. Nolose kinde alama mano okelo kanyakla dinde buora e kar tiegruok ma Matharu ne kar chung' od bura ma Kasese e kaunti ma Uasin Gishu. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu, amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda. Ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Na mimi nitaendelea nikikaakaa, ninarudi. Nikikaakaa, ninarudi. Kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake.